wethani onongi ya indie kuna indie a indie. One kia kula kupanga indie. Kia kula wiki. But also on the other side, especially on dressings. Mbwenye ndi bata na nguwa ngupe. Nyeta mungu, muimeu. Kati ndo hiki ya nguwa ngupe. Hiki ya nye kutangi niwe ya my wife nguwa. Ilangu enda. Kamwe nye nendete hii. Hati hili wakaditane. Nendete hii. Yue. Wekia hii ni mwa nani? Ni mwa ni mwa kwenda oge dhiana. Yue ekia ni mwa mwede ni kana ni mwa tanga. Ni kana mwende ni endete hii. You see? Nundo pe andu. By the way, ti andu on the mazi ya ume on the menda angu wa ngubi. Kwa mwazi wa nima kwata wadi trauma. Uge dhia mutumia jamaa mwa mbi yewe. Nwe miwa kwe kala nyamuka. Nundo angu wa ngubi. Nundo bedroom. Nundo muke ya nika tusuruali pa everywhere na nito umune trauma. Atuone waku wana, tiku waku wa siyo. Ehe. Waku waku ya thione wa tiku na mwana muka. Nito umune trauma. People are different. Ehe. Ehe. Ngi atuone wewa. Pe ungo atuone wewa ningie sawo. You see? Kwa u, on the side of dressing, aka ingini none etema yu kita na mwume. Ii. Nundu waku ya mwume pe certain kind of addressing utakuenda. Na kuweke ite piti we kata. Uthoweze ya mthembozo. Uthoweze ya mthembozo. Niyo kuambia kwa kiusi wape mundu kata. Nundo nyila si mbendeya si ndukwenda. You see? So ni important na ndo twaza ndo mayengewa. Mayengewa na moyo na mundu waku. Na moyo avoid just some of these simple mistakes. Benati nundo kukua nyumba. Mundu ume akua na emusi. Mundu ume kawaida kake all the time. Kila kitu maamanda aka. Edha aimanda bando ukwiwi watei. Bando kukua nesa. Bando kune wandaya. Na bando kune nywa nesa. Aume ni mende to nenywa nesa. Na yumu ndu wakua leo mune nywa nesa. Waleo mwika nesa. Niyo kitu miwona akweanza. Kintindu ila waile kunenga nemusi. Alternative akwata anza. Onembande ukoma na akasu. Lakini uithi anukondonena na mwone esa. Nundo pe na vacuum. Ilo kumachati. Lepe mtumi pasa undoni uithi ya wamo noe. Peda vacuum musi. Ukevi ya pa anza yunu utati nandu imeda masitu asuma seo. Lakini ula waku iti straight to the point. Nundo na wabika musi. Sena nisi umie school. Nundo na wabika musi unenyo nai. Lakini pa anza ni uithi ya penzi ila ipa anza pasa. Wekunia muka usimu. Ndwa mkune kwe wezi hata. That is wrong. Ndwa nanga. Yumpe wiso ote kwe kingi chao. Nukona. Hanasema. Amina umanasema ndu usemewa. Lakini yupa anza ya niwitha ya mbe ni. Hi darling. Kwa anza ndwisinu kumandwa. Ningide umandwa. Ande unyenyekea. Mundo ungida nyenyekea. Tena ume maithu iwendo. Ndweke ngutapie. Akaitha ni muenda kwendwa nesa. Nyenyekea. Bala veo muemimu. Munenye nesa. Aka ingi mayama na pina wo. Pina wa mundo mukati kutumia kithui. Mundo kithui muti. Hai muti ngwa. Lakini watumia mundo ume kithui. Nake aete chake. Niwo usukumwa. Pina wa mundo muka ndwe kithui. Pina wa mundo muka wendini wa behavior. Kana wendini wa onu nena na mundo ume. Nondo kukua mundo ume. Noto wana kwethio na mundo muka. Ukethia mundo na mundo muka. Ana ni mundo waku hapa kube. Na nondo ni mundo wa unena na hii na kithui na kudimandi zendo. Akalio newa kendo. Uka kuma na nongipa hawi pasa. Onotezi kia stranger. Lakini enene nyibeti enye nyekete treat mundo muka. Mundo ume nesa. Akanewa zendo. Kwa usiri mwe anka mwendo mwuzia. Umundi. Edha mwendo weza mwemiu. Mukwe nesa. Nyenyekea. Enivyo kwe mwemiu. Mwenye nesa tamundo muka. Aka ingimane nesa tamume tamuta umeangi. Mundo ume medito maikomplini. Mbia pase nyona ni wako nato ye mundo ume mwanzangu. Nundo enene yonu kunene na ume. Mbika nyomika nyomika nyomika. Yo ila yo akai ila kala ka sauti muopindo wa muyendo ai kaendie ba wa kunyao hello wanti ndasa abini sina ngumi siwe wende kuende kumisi wanti kwa wengi kwenda wende kupungwenda munene wanti ndasa ego mutwai andubu eba sikendi eh ego mutwai sema wazata no aluka ambutu weko kwa mabangi u ugendwe ndiyo. Ulilo tia ni uwe natu uwe wakana. Hei, uwe natu uwe kana uwe. Chikili uwe kana uwe natu. Uwe natu. Mungine uwe. Au mie mwome na imu nuka na kale ilo izukulu na kaya na kalamu. Kaya na penzo. Kwa kuni ya kuli ya. Kana kale ilo izukulu ichamu. Ambole u. Kenda azukulu kata kandika minde. Kandika
kabotizo. You are mundo awe amwemi wata. Na ye vika kwa siya ye, du nengwa nesa. You see? Du nengwa nesa. So, kusi... Kwa kuligi, ngoo kwa wawo kila siya, mbitika la munga mwe ambo utumea, kalo ina kukua oyu. Kendo kwa na yipu nenu wakuna wana angazi. Na yipu anzo mwe kwa wana angazi. Uzi tikoligi, mingi uzi. But seriously speaking, eh, masi, kune nanya. Na bievi kwa kizungu tuta attitude. This attitude kwa kikamba nchao. Attitude nisi kwa kikamba nchao. Lakini, that is the leading. Kendo kila kia nangeto metuwa ano piu. Chuni cho chambe. Hii ingine maina. Ona andwa ingi mai piki yako ambiyo cheat. Ya ambiyo na attitude na poor communication. Kune na nyanae ungendu. Kukela wibi kama wa imundo kwe tiwa kukwa. Pae imundo kwe tiwa. Imundo kwa upingu ya wa imundo kwa kule wa tindanesa. Ani mundo kwa kukwa na attitude ingi ya ani. Evoku piu. Uyethi onanduku enda kuinuka. Nanduwezi kwa nza beya zaati ye kula. Na kwa ome ya mumu attitude. Ugethi ya naamu nume mume mbiye ifu uo. No zaati enda kwa ndonena na mundo. Na nene na hee. You see. Kwa u, kitendui mtu wano musio na maisha masio maki familia, no kunenanya, no dialogue, yes. No kunenga nendaye.